John. Mudim banik. Ai, sisi tunamaliza bwana. Tumeshoot kama wana hawa. Kuna hapa hivi Moyavi ni. Sasa nataka tupeleke ile place tunaweza kupata ile shot yetu. Uko wapi wewe unapaka wapi? Haya sasa na kama hapo.
utakwenda tena, utafurahia, utakuwa kicheka cheka na kufanya Bakuba nini? Nakwambia karibu karibu. Bakuba nini? Nakwambia chagua chagua. Bakuba nini? Nakwambia angalia sasa, angalia saa, chagua viatu. Ikiwa na vikikizi ndani ya Melody House Production, nakwambia sasa hapa umekuja na saa, hapa umekuja na saa, hapa umekuja na saa kwa shilingi 200 pekee. Chagua saa, utapata saa kwa bei nafuu. Saa ni shilingi 200 na pia viatu ni 500, viatu ni shilingi 500. Nakwambia usipite mrembo. John.